What's up guys, welcome to our channel. And today nimemwona peleke site tuko tunatengeneza bridge. Please don't forget subscribing, eh? Here's a bridge of a fish pond. I hope you can see the bridge. Nimetumia mambao na nikatumia welding, eh? Look at it. It's amazing. Hapa niko windy motel. Pando njikuwa. Nataka mefanya job. So, naifu kupare maimahi, nataka somewhere to rest. Naza kuja huku windy. Kwa tu pare kwa msikiti hapo. Look at it. Kakuna samaki. Jamani, kwani mchezo? Kakuna samaki. Guys, simnaona kazi ni fiti. It's a wonderful environment. It's a wonderful environment. Masengarie ni samaki. Hapa kuna samaki. So, ngari the environment. It's a wonderful pond.